Darasani. Maswali matatu tu ya kijanja. Karibu sana darasani, Escobar babake. Sana, nashukuru kuingia darasani. Bwana wewe, babake umepotea wewe. niko mishe tu. Escobar umepotea mwana. Nambie. Ah, mazemi niko fiti tangu silala mjomba uongee mpaka leo yani. Ah, sajua kwa silali sasa natapatapa bado. Bado endelea kutapatapa wewe. Natapatapa wewe. Karibu darasani Escobar babake. Hapa ni maswali matatu tu ya kijanja. Maswali matatu ya kijanja. Uko sawa? Niko chonjo. Twende nalo. Bana Escobar babake, mhudumu wa baa anaitwa barmaid. Mhudumu wa baa anaitwa barmaid, na mwendesha meli tunamuita captain. Je, fundi wa viatu Kiingereza tutamuitaje? Shumeka. Shumeka, asante. Asante sana Escobar babake. Twende kwa swali la pili. Bwana mimi umekwenda hotelini sasa hivi umeitisha chapati na maharage, lakini mhudumu ni mzungu. Utamwambiaje Kiingereza? Kiingereza? Utamwambiaje kwamba nataka chapati na maharage Kiingereza? I need chapati with beans. Aya. Twende kwa swali. Twende kwa swali la tatu. Okay. Escobar babake. Tutoe babake. Escobar ina herufi ngapi? Escobar. Ina herufi ngapi? Ina herufi saba. Saba, ndandandandande. Asante, umepata mjomba. Shukrani sana babake kwa kuwa nami darasani mjomba. Mungu akubariki mzee. Nashukuru mwanangu. Asante sana.